Haleluya, haleluya. Ninayo furaha sana tena kwa ajili ya wakati huu, ni kwa ajili yako wewe. Haleluya. Ninakupenda sana sana. Moyo wangu na wiwa kabisa kwa ajili yako kuendelea kukuombea pia, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye tunaweza kushia neno la Mungu, ukaweza kuuliza maswali, nikakujibu, nikakuombea. Kwa kweli ninapata nguvu mpya. Basi kwa ajili ya wakati huu naomba tuombe pamoja nawe. Bwana Yesu, ninamleta msikilizaji wangu mikononi mwako, Jehova. Wewe ni Mungu. Tunapokuijilia mchana wa leo, endelea kusema nasi, usituache. Tunaliabudu jina lako na kulitukuza. Maana kwa jina lako Yesu tutaishi. Tutaula mkate ambalo ni neno lako. Tunazidi kujikabidhi mikononi mwako. Ututetee katika hali zote. Tupe unyenyekevu wa kuweza kulisikia neno lako kwa bidii na kuyashika mausia yako. Kwa jina la Yesu, nasimama kinyume na nguvu za giza, ufalme wa shetani. Napingana nao katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kila roho za majini yanayopita wakati huu, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, vinyamkera, vimwengo, maruhani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, toka sasa. Achilia watu hawa. Hawa ni wana wa Mungu. Huna mamlaka juu yao. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi yako, sema nasi sasa katika Kristo Yesu, wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante, shalom, shalom. Ninaomba ndugu msikilizaji wangu tu angalie sasa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mlango ule wa 18. Wafalme wa Kwanza, mlango ule wa 18. Tutasoma mstari wa 20 mpaka 21. Neno la Mungu linasema hivi, ni mistari miwili. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmel. Naye Elia akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni. Bali ikiwa ni Baali, ni Mungu, haya, mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kule juu, kuna mambo mengi sana ambayo yamepita. Ni mambo mazuri sana. Kwamba hapa tulitaka tuone kati ya Mungu wa Elia na Mungu wa Baali, nani Mungu? Umeona hii? Kwamba katika ulimwengu wa roho kuna mambo mawili. Kuna watu wanaomfuata Mungu wa kweli, na kuna watu wanaofuata ulimwengu wa giza na mambo ya shetani. Sasa hapa kukawa na mpambano mkali sana. Anaambiwa Ahabu, wakusanye wana wa Israeli wote pamoja na manabii waje hapa. Leo tuzungumze. Tunataka tujue Mungu wa kweli ni yupi? Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu ni yupi? Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika ulimwengu huu kuna miungu na kuna Mungu.
Mungu wa herufi kubwa na Mungu wa herufi ndogo. Lakini ukisoma ile habari yote pale, utaona jinsi ambavyo watu waliosimama upande wa Mungu wa Baali na jinsi ambavyo walikuwa wamepewa maelekezo kwamba wafanye nini ili Mungu wao aonekane kwa ishara na maajabu. Lakini katika yote hakuna kitu kilichoonekana kwao. Na alipokuja kusimama Mungu wa Elia, ambaye ndio Mungu wako wewe leo, haleluya, mambo makubwa sana yalikwenda kuonekana. Hebu nikupe homework. Nikupe homework leo, msikilizaji wangu. Uanzie ile Wafalme wa Kwanza mlango leo wa 18 usome wote. Ni story nzuri sana. Kwa sababu pale unaweza kuwa na moyo wa kutosita sita. Mara ugeuke huku, mara ugeuke huku. Hapana. Mungu anataka ukae upande wake ili aweze kukufanyia mambo makubwa. Tunaona ushindi mkubwa uliokuja kupatikana kwa Mungu wa Elia. Mpaka wakasema jamani, Mungu wa Elia ndiye Mungu wa kweli. Na huyu ndio wa kumfuata. Baada ya mpambano mkubwa kwa Mungu wa Baali na Mungu wa Israeli. Nikutie moyo siku ya leo ya kwamba simama katika nafasi yako umuone Mungu. Umekuwa ni mtu ambaye umesimama kusikiliza vipindi. Muda ukifika tayari umeshachukua daftari lako, umeshachukua peni kwa ajili ya kuandika. Isiwe bure. Wana wa Israeli walimtafuta Mungu kwa faida. Tafadhali na kuomba, simama katika Mungu huyu, Mungu wa Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. Utamwona Mungu akikufanyia mambo makubwa ya ajabu. Kwanza utamfurahia Mungu, utawafurahia unaoishi nao, utafurahia hata maadui zako utawafurahia. Jamani, kwa Mungu kuna faida. Leo watu wangapi wanapigana? Watu wangapi wanaumizana? Watu wangapi wanajeruhiana? Tena hata wana ndugu, lakini kwa sababu tu hawana Mungu wa kweli ndani yao. Mfuate Mungu wa kweli, Mungu wa Yesu Kristo. Utaona ukuu na uweza wake ukiwa katikati yako. Utaona anakufanikisha katika mambo yako, utashangaa. Katika biashara zako, katika afya yako, watoto, elimu zao, hivyo. Hebu tumfuate huyu Mungu. Tutaiona faida. Kwa neno hili, nimekupa homework. Nenda kasome. Tulia. Utamwona Mungu. Na ufike mahali pa kutafakari. Maisha yako unayaendeaje? Unakwenda namna gani? Kama kuna jambo lolote ambalo limekuwa likimhuzunisha Mungu, liache hilo. Kaa upande mmoja, utamwona Mungu. Nataka nikuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kututia nguvu tena siku ya leo. Siku ya leo imekuwa ni siku njema. Tumeiona nasi tumeishangilia. Asante kwa ajili ya neno hili. Ya kwamba leo ilikuwa ni kutufundisha kwa habari ya maamuzi. Ama kukaa na Mungu wa Baali, ama kukaa na Mungu wa Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. Na kundi hili ambalo linanisikiliza, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakusihi wape neema ya kukujua wewe sana na kugeukia upande wako. Wasaidie, watakase, wavuvie Roho wako Mtakatifu.
wapate kuona matendo makuu yako kwa jinsi ya mwanadamu unavyoweza kumfanyia. Sifa, utukufu na heshima tutaendelea kukurudishia wewe Mungu unayejua kutenda mambo makuu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumeomba utusikie. Amen. Sema amina kubwa. Basi Mungu akubariki, akuinue, akupendelee, akupe upendeleo wa tofauti kabisa katika jina la Yesu. Tuonane tena wakati mwingine katika kipindi kingine. Mida yetu ni ile ile. Asante, Mungu akubariki.